Tushikamane na kwenye muda huu tuliokaa, lazima kila mtu awe na nia ya dhati kwenye kaeneo alipo, basi athibitishe uwepo wake. Hilo ndio kubwa. Usiwepo tu kama msalagambo mkumbo tu, yaani kwenye eneo lako watu waone uwepo wako. Hilo ndio kubwa la kuthibitisha. Mkurugenzi, kusanya mapato, simamia fedha zinazokuja za ufadhili kutoka serikali kuu, kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo. Simamia miradi iwe na ubora unaotegemewa. Mwisho wa siku tusikutane na hoja za ukaguzi na nitarudi. Sasa napita, tunapitia miradi ya Mwenge, tunapitia na miradi mingine, lakini inakuja muda sio mrefu kujadiliana hoja za ukaguzi. Mimi ukiniuliza hoja za ukaguzi maana yake nini, tafsiri yake kwa kifupi ni uzembe unaotokea kwenye halmashauri sehemu fulani. Ndio tafsiri yangu rahisi, kwamba kuna uzembe eneo fulani unatokea. Unaenda kwenye hoja za ukaguzi, unaambiwa kwamba kuna viambatisho havijaonekana. Fedha ilitumikaje kwenye mfumo wa serikali? Mfumo wa serikali, upatikanaji wa fedha ni hatua ya mwisho. Kuna michakato mingi mpaka kufikia fedha kufanyia malipo au kupatikana. Sasa kwa nini viambatisho visipatikane? Maana kuna uzembe au kuna dhamira ovu katika iko kilichofanyika. Sasa mkurugenzi yupo, na mkurugenzi peke yako unajenga timu, unawakuwa idara na kila. Hapa hakuna haja ya kusukumana. Lakini mifumo yetu ilivyowekwa, kama kuna mtu inaonekana katika utaratibu wa kawaida hawezi kusukuma, mifumo inaruhusu kusukumana. Lakini hiyo inatakiwa kuwa ni hatua ya mwisho. Kwa sababu mtu ukifika mpaka ukawa mtumishi wa umma, tunaamini una sifa za msingi na wewe mwenyewe unajitambua. Kwa hiyo nikisema jambo una uwezo wa kulichakata kwa haraka na kulielewa, na kama hujalielewa fursa ipo ya mfumo kupata uelewa na kuuliza. Lakini hatuwezi kuwa tunategemeana tu katika kushauriana tu bila mwisho. Inafika mahali kama mwenzetu katika kushauriana na kutegemeana utupeleki. Mimi waahidi kusukumana itakuwepo hapa na pale, kwa sababu bila ulinzi na usalama haya yote mengine ni kazi bure na tutapoteza muda, hayatatokea. Kwa hiyo vyombo tuwe timamu na tusivumilie tishio lolote wala jaribio lolote la kulegeza ulinzi na usalama wetu. Na wengi sisi tunaishi kwa viapo.